Unajua nankupenda, relax, wala sitakutenda. Na unajua nankupenda, sema wala sitakutenda. We songa songa mbele, usirudi nyuma. We songa songa mbele, usirudi nyuma. Kwa vitu ambavyo tumeona toka asubuhi, una sauti kidogo afadhali ambayo inaweza kuonekana kesho. Lakini unanikata maini unavokuwa unakosea R na L mzee. Hayo mengine mimi nakupa yes, ningependa nikuone kesho. Nilishindwa Zanzibar. Kwao nikaja nikajirekebisha. Nikakaa ushauri wazazi wangu wote. Basi ndio mpaka nimefika hivi leo. Okay. Wakati wa kucheza umefika. 01007. Unalia au bahati mbaya leo umeanguka? Lakini nategemea kukuona tena sehemu nyingine, hata kama sio kwenye muziki. Asante sana kwa kushiriki. Wewe huyo mwanaume unaanguka, unasimama, unatembea, sio mwisho wa maisha huo. Sure.